akanikuzani. Awe kuja na kashada tufika ama ile. Niko nawe ukao ujao. Hiyo inaitwa Mubasha Saudi. Sawa. Sawa. Hapo tumo na kaka na. Tuko ujao sawa. Bora. Au mimi. Awe ndo wajeshada. Ni kwa sababu ya kulia hapa. Kado masaba. Au. Vivi. No, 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 hii. Okay, to me already. Hata afanya vipi hata kuweza. Afiti ya. No, mweko vile unataka. Sawa. Wewe mbona umetulia tulia hapo hivi dogo? Yeah. Bali vipi? Onga gani? Ah, ngoja bro. Vipi hapo bado? Ah. Sasa kama kuna wewe unataka kazi, kazi utapata. Unaona kuna kazi mingi hapa. Niona hata mjini mshamesha kibaki tamu. Hapa tunataka watu ukipata mtu mwingine mlete. Tunataka watu wengi sana. Poa sana. Sasa hapa kuna kazi. Eh. Wala hata usiwe na wasiwasi kidogo hivi tu. Eh. Na mambo mengine huko. Ah.
nimetembea tu mpaka nimechoka. Hii kazi nani? Eh. Sasa mzao kuonyesha hapa. Eh. Hapo ni kwanza watu wanaleta kahawa kwa mwaka. Mm. Kahawa hiyo iko huko. Watu wengine wanaleta kwa mwaka. Eh. Kuna maji hapa. Kwa mzito sana unaweza kuchukua. Twende na huko chini pia. Kuna mambo mengi bado. Usikuje. Ndio. Sajo, mimi ndio mwenyeji na huko pia. Niambia. Mmoja zaidi ni mashine hiyo. Nimeiona. Na hii ya kaa sasa. Shika sawa. Ya, kwenye na huko. Sasa bro. Hapa na hapa kwenye kwenye mashine ni mazuna. Kishaka kahawa inyo pale. Na kuda ule. Sawa. Hiyo kwenye bago kuna mama. Kwa kwa. Sasa bro. Hivi nimekuwa kuna gumbe. Sawa, sasa bro. Ngoba ndani. Eh, hapo ndani angalia tu. Hapana kwa sasa hii tangi. Somo hili lingine lilikuwa na maji kule. Sasa hii nayo kuna watu wajezea wakaniharibu. Lakini sasa usicho kaifungua hii. Sasa hii haina maji. Ya ya kuna maji haitumiki yani. Maanisha hivi. Sawa. Bro, wewe sinakuonyesha kila kitu hapa. Wewe nenda utakujia kazi uanze kesho kazi. Sawa. Okay, fiti na ukuje kwa wakati. Poa sawa. Bora utakosa kazi. Sawa. Kuja haraka. Poa poa. Ah, hola. Como vas? Tudo bem. Ah, bem. Tudo bem.
hola, waje nitakuuja jamaa nione sana sana. Kitu yo daddy. Ah. Haina shida. Hello. Yes, hello. Oh, uko sawadi saibuda. Fanya hivi kama uko kwa mtu huko chini. Sawa, vipi nafika huko? Oya, vipi vipi vipi? Papa. Naona hapo mbona sauti zao. Hii inanyosha sauti yenyewe hata kama inasiba. Kabisa. Yeah. Acha pia mimi nifungue sauti bwana, naona inafanya kupotea kupotea hapo hivi. Hebu fungua. Hey, na nimechoka mbaya sana. Ai, Mungu ni mama, chakunipata kazi bwana. Sasa nimepoa. Wewe boda, wadoka wapi wewe? Hey. Natoka wapi? Walikani. Chao, toka wapi wewe?